Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu waandishi, Watanzania wote kwa ujumla, kama alivyotangulia msemaji wetu kututambulisha, sisi ni sehemu ya viongozi waliowahi kuwa ndani ya madaraka ya klabu ya Simba katika siku za nyuma, lakini tuko hapa kwa muda huu kuungana na uongozi uliopo madarakani hivi sasa chini ya mwenyekiti wetu Bwana Murtaza Ali Mangungu. Tunaungana na wanasimba wote katika kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumatano dhidi ya Al Masry. Mchezo huu ndio roho, ndio kiini, ndio sababu, ndio nafasi pekee tuliyokuwa nayo ya kuweza kushinda kwa kufuzu na kuelekea katika nusu fainali. Klabu yetu mfululizo mara 7 imefika katika hatua hii ya robo fainali kama alivyozungumza Mr. Azim, lakini pia hii itakuwa tunakwenda mara ya 8 kwa sababu ya kwake yeye alifika fainali alipokuwa katika uongozi wake katika mashindano haya tukacheza hapa, lakini Mungu akujalia siku ile hatukuweza kuchukua ubingwa, lakini tuliingia fainali chini ya kwake Mr. Azim Dewji. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha na kusema kwamba Simba ni moja na Watanzania wote ni wamoja. Wale ambao hawaitakii mema klabu ya Simba, tunawaomba siku hiyo wakae kwa kutulia kimya, wasijaribu kuleta vurugu, kuungana na watu wa aina yoyote ili kutaka kututoa nje ya mchezo. Hatutakubali na hatuko tayari kuona jambo hilo. Zipo chokochoko nyingi sana ambazo zimekuwa zikiletwa na baadhi ya watu ambao si Simba, wamekuwa wakishiriki na wakiwepo katika makundi ya kuungana na watu ambao ni opponents wa kwetu, lakini wao wanajifanya wakati mwingine wanavaa jezi za Simba, na wako wengine ambao wanakuja na jezi zao hizo ili kutaka kuchagiza na kuifanya nchi ionekane kwamba mashabiki zao si watu wenye utaratibu. Simba sisi sio watu wa aina hiyo. Ni waombe mashabiki wetu wote katika siku hiyo wasikubali kuwa wepesi wa kurejeshea vurugu za aina yoyote, kwani hatuko tayari kuona hilo. Sisi Simba tunaamini kwa uwezo wetu na utamaduni wetu na nidhamu tuliyokuwa nayo tutavuka na tutakwenda katika hatua nyingine ya nusu fainali, ili tuiache hatua hii ya robo fainali kwa pamoja na nguvu zetu sisi sote kwa pamoja. Kama ulivyoona wazee wangu wako nyuma hapa, tuko nao pamoja. Maana yake Simba ni kitu kimoja, hakuna tofauti yoyote, hakuna migongano ya aina yoyote. Sisi kauli yetu moja tu, kuvuka hatua hii ya robo fainali na kwenda katika hatua ya nusu fainali. Simba tunaweza, tena tunaweza sana. Mengi yamekwisha kusemwa na mzee Azim, kwa hivyo mimi nisigusie tena maeneo hayo, niwaachie na wenzangu wengine ili waje kuzungumza. Lakini Simba tunaweza kuvuka kama tutakuwa tuko tayari, na sisi tunasema kwamba tuko tayari. Simba nguvu moja, Simba tunavuka hatua ya nusu fainali. Asanteni sana waandishi.